Tududu? Tereré, tereré. Tereré. Tereré, Tereré. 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 C'est la nyama. Tereré. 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 Na yule bata yenye midomo yenye nundu. Zikoje? Oh, yeah, they do. Bata, bata, ukana kutu. Beta. Punku. Upunku. Upunku. Ni yule bata. Upunku. Si yule vativani. Wa majini yule. Upunku. Na ana nundu yenye midomo. Upunku. Upunku. Samahani. Upunku. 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 Na mbuni. Dori. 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 Na yundu yundu. Yundu yundu. Jokubu. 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 Na yule ndege anakula samaki. Ana bita. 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 Si, weupe. Alankuku. Alankuku. Na kala koko. Kala koko. Ndiyo hoyo. Alankuku. Kala koko ndio hii. Sisi umankwa alankuku. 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 Alankuku ni ule ala usamaki. Kwa Kiswahili. Kala koko. Kala koko ni. Yule namna hii. Kala koko yule ni kiboni. Kala koko ni kiboni. Alankuku ni kisanyi. Alankuku ni kisanyi. Pigeon is there. Do you have a picture of a pigeon? Hello, we already got. Okay, so I'll skip that. Nero. Nero. Yule ana kichwa yake ni nyekundu na anafanya. Dero. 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 Umesahau lakini umesahau. Wewe ufundisho ndio huyu wao yeye haisi. Dero. Dero. Na yule ndege ni nyekundu na ana nyumba yake ni ndefu. Ikito. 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 Nikito. Na ile ndege yenye matako marefu, mziki. Mziki. Mziki, kwa mama uko mad ama mziki. Wakati udo kama tik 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 kisha de gwa. Ada ile kinyo ni Japani. Kwa gogo nako. Si kinyo ni Japani abera. Ule kia yake ndio. Buria tana. Ila kile kuna uti chawe. Kuna uti chawe. Ntigi. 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 Ni yule yule. Na yule mdogo ni rangi manjani. Chongo. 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 Nena. Chongo. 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 Ni kweli. Na... Oporoza. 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 Different than how we spelled it. Ndege gani? Ya kiduko fanya opor. Upota uji. Ushukia upanda juu kisha akateremka chini akakaa chini. Unashona yule. Na kerengende?